Hii serikali ya UDA, serikali ya damu. Mkono yenu imefanya damu. Kila kitu ambayo mnafanya yendi mzuri. Mwombe msamaha, mmefanya damu, ndiyo. Tunataka tuone picha za Collins County zote kama zimewekwa. Tena kubwa kubwa. Ile tukipita tuone mtu kama huyo tunamwambia wewe ni suspect, hakuna mali unaenda. Mwizi wa kuku haezi toroka gerezani. Anafungwa paka amalize kifungo yake. Mwenye ametuzi mtu haezi toroka. Anafungwa paka amalize kifungo yake. Na muuaji, mnatuambia muuaji ametoka. Mwenye ameua watoto wa watu. Hiyo inaonyesha hata Makenzi mwenyewe yuko hapo ndani. Makenzi mulishatoa na Makenzi alishapanda ndege. Makenzi alishanunuliwa nyumba na familia yake wanaishi. Na sisi tunajua Makenzi aliua ako kwa jela. Mtu kama huyu alikuwa ananyongwa na story yake inaisha. Ndio. Juni muuaji, mlikuwa mnamwacha atoke kwa jela kuje tena tuue sisi wenye tuko nyuma huko. Saa hii mnasema ametoroka, mali yako mnajua ameua watu wangapi. We Bwana Ruto, kama umeshindwa na kazi, toka hapo uweke wenye wanaweza. Na wacha niongee na vijana wetu wenye waliingia kwa hiyo kiti. Muliingia kwa serikali mbaya. Si serikali. Hata nyinyi saa hii mko watu wa masonic. Ndio. Juu mungekuwa watu wazuri hamungeingia kwa Ruto. Tunakufa vibaya sana saa hii. Na tusisikie Nyanza watu wanauliwa. Tusisikie. Muue kwa kina Ruto huko. Juu chama ni ya Ruto. Chama si ya baba. Serikali ya Samuel Ruto umelaaniwa. Hata ukae miaka 20 na hakuna kitu kizuri utatengeneza Kenya hii. Nini kitu kizuri mnataka kutuletea? Susan Kihika, nini kizuri? Ebu mutuite kwa ofisi, mutupe kazi. Ndio, tuite hawa, tuwatutoe sisi manguo ama nini. Kwa majina ni Sylvia, kaaji wa Nakuru West. Kwa siku ya leo ninasema asante. Kwa Mungu amenipa uzima, amenipa uhai, nimeamka siku ya leo. Si kwa uwezo wangu wala nguvu zangu. Ni nguvu zake ndio maana amenipea pumuzi. Niko na agenda mbili tatu hivi, si mingi, sitaki kuongea. Nataka niongee na hii serikali yetu. Hii serikali nataka kuuliza. Ninasikia Collins. Na wengine wa nje. Hao waliingia Kenya hii aje ndio wapatikane kwa sel. Nataka niongee na serikali, mwache kutupima akili. Mimi nikiangalia upande yangu, Collins hakukuwa na shida yoyote wala kosa yoyote. Ni vile serikali ilitaka kujitetea ili maneno ya wale wasichana wenye walikuwa wanauliwa na wanatupwa katika ile shimo, hiyo maneno ishe. Collins alinunuliwa pesa na waliagiana ikifika tarehe fulani mwezi fulani tutakutoa, alafu tuanze kutangaza tumetoroka. Hakuna vile mfungwa anaweza toroka. Mfungwa atatoroka aje? Na pale kuna ulinzi, kuna wires zimewekwa kama choo tu, tunaenda choo iko na CCTV. Na hapo haina CCTV. Ndio muone mfungwa anatoroka. Mwache kubeba wana Kenya kama wajinga. Sisi si wajinga, sisi ni werevu. Huyo mwanaume hakukuwa na kosa. Huyo ni mwanaume serikali ya Samuel Ruto ilitaka ijitetee. Ati wamempata. Kwa nini wakati ya hao wa mama bado haikukua imetoka? Amkukua mumejua Collins anauanga watu. Wakati maneno imejitokelezea, alafu mnasema mumepata mwenye anauaga. Kwa mwezi moja mbili mnatuambia ametoroka. Ametoroka aje? Tunataka tuone picha ya Collins kama imewekwa kila mahali, kila counties. Tukipita tuone huyu ndiye alikuwa anaua watu, ndio tutakubali alitoroka. Ili tukikutana na mtu kama huyo, tunasema huyu ndio suspect. Si ati mnatuambia ati ametoroka. Ametoroka ameenda wapi? Na ninataka niongee na wewe Collins. Si ati umejificha. Kuna hoteli mali umewekwa, unaweka simu. Ndio. Uko tu kwa simu.
unakula vizuri, unalala vizuri. Nataka nikuambie ole wako. Kama ulipewa pesa, hiyo pesa usipeleke kwa boma yenu. Hiyo pesa usijenge hata nyumba uishi na watoto wako na familia yako. Hiyo pesa ni alana. Ndio, ni alana. Juu unakubali kitu ambacho haukufanya. Unakubali na watoto wa watu wamekufa uchungu hivyo. Alafu unajitolea ati wewe ndio unauanga watu. Kwa mwezi moja, miezi mbili, ati umetoroka, umetoroka, umeenda. Mwache kutubeba utoto. Hii serikali ya UDA, serikali ya damu. Mkono yenu imefanya damu. Kila kitu ambacho mnafanya yendi mzuri. Mwombe msamaha, amefanya damu, ndio, mwombe msamaha. Tunataka tuone picha za Collins County zote kama zimewekwa, tena kubwa kubwa. Ile tukipita tuone mtu kama huyo tunamwambia wewe ni suspect, hakuna mali unaenda. Ndio. Hakuna ndege ambayo imembeba. Imembeba imempeleka wapi? Mnatuambia ati watu wa nje pia walikuwa kwa sel au waliingia aje ndio wapatikane hapo. Kama mwizi wa kuku mpango amechora, hiyo ni mpango mmechora. Mwizi wa kuku haezi toroka gerezani. Ni mpango mmechora. Anafungwa mpaka amalize kifungo yake. Mwenye ametuzi mtu haezi toroka. Anafungwa mpaka amalize kifungo yake. Na muuaji, mnatuambia muuaji ametoka. Mwenye ameua watoto wa watu. Watu wengi. Aki serikali yetu ya UDA. Mufanyie watu kazi vile natakikana. Na muache kumwaga damu za watu. Ndio. Nimewaambia bure amjanilipa. Nyie ni watu wenye mnajua Mungu, mnaenda kanisani. Kanisa mnaenda kufanya nini kama dhambi mumebeba, mkono zenu zimefanya damu? Na mnaenda kanisa, mnaenda kufanya nini kanisani? Watu mwenye wataungua hii Kenya hii. Mtu mwenye ameua watoto wa watu, kama ni mama wameacha watoto, wameacha wazee wao. Alafu mnatuambia ati Collins amehepa aje. Wakati hiyo kitu, hiyo msumeno alikata nayo waya, alipata wapi? Kama si nyinyi maaskari. Sahi mnatudanganya askari wameshikwa. Wameshikwa maaskari gani? Kwa nini hatujawaona? Mwache kubeba watu utoto. Serikali ya UDA, mufanye kazi mzuri. Mwache kubeba watu watoto. Na Makenzi. Hiyo inaonyesha hata Makenzi mwenyewe yuko hapo ndani. Makenzi mulishatoa na Makenzi alishapanda ndege. Makenzi alishanunuliwa nyumba na familia yake wanaishi. Na sisi tunajua Makenzi aliua ako kwa jela. Kwa nini huyu ndiye anahepa na Makenzi haezi hepa? Mwache kutubeba utoto. Munafanya vitu kwa giza lakini mchana inajuana. Na kiolela. Tumehuzunika, kuna vile mtu anaweza ua watoto wa watu kwa mwezi mmoja. Mnatuambia amehepa, alihepa aje? Mimi bado sijaelewana na serikali. Sijaelewana na nyinyi. Vita ndio mnapigana huku na huku, sijui nani afai, sijui nani afai, sijui nani. Na wenye wanaua watu, mtu kama huyu alikuwa ananyongwa na story yake inaisha. Ndio. Juni muuaji, mlikuwa mnamwacha atoke kwa jela kuje tena tuue sisi wenye tuko nyuma huko. Saa hii mnasema ametoroka, mali yako mnajua ameua watu wangapi? Mwacha kutubeba utoto. Ni ukweli. Wajeni kutubeba sisi raia. Ndio. Mwache kutubeba utoto. Hakuna vile mnaweza sema mfungwa ametoroka. Mfungwa ametoroka ameenda wapi? Ameenda wapi? Ameenda. Kwa nini hiyo wakati wote wafungwa watorokangi? Ameenda wapi? Tunataka mturudishie Collins na mtupe kwa mkono kama mmeshindwa kazi. Atafutwe aletu hapo ndani. Na picha zake kila mahali wekwe. Atafutwe. Mumeongea ametoroka, hiyo story mumewacha. Hakuna kwa habari, hata story inaendelea ati Collins alitoroka. Wanajua hiyo maneno mwenyewe. Na ni muuaji. Tumunajua. Kama ni pesa gunia. Hiyo pesa aenda agawe mama wajane huko wakule. Si ati anaenda kufanyia kazi kwao. Pesa ya damu, kitu ambacho hajafanya. Mshindwe katika jina la Yesu. Ishindwe. Hiyo pesa mnapeana, kwa nini mlipi walimu?
sahi maneno ya walimu ndio inatuuma. Shule imefika mande, watoto wanafungua, mnasikia hakuna kusoma, hakuna kurudi darasani. Wawaje kucheza na walimu, wapewe madaktari pesa, walimu pesa, wacheni kucheza na walimu. Munachukua pesa ya kununua mutu. Yeah. Munachukua pesa ya kufanyia vituko zenyu. Pesa mingi. Lakini mali natakikana amutaki. Bwana tuona pia. We Bwana Ruto, kama umeshindwa na kazi, toka hapo uweke wenye wanaweza. Yeah. Na wacha nionge na vijana wetu wenye waliingia kwa hiyo kiti. Muliingia kwa serikali mbaya. Si serikali. Wacha niwaambie, kama bado jina yenu ilikuwa mzuri, mali mumefika, hata nyinyi saa hii mko watu wa masonic. Ndio. Juu mungekuwa watu wazuri, amunge ingia kwa Ruto. Tunakufa vibaya sana saa hii. Amunge ingia kwa serikali ya Samuel Ruto. Amunge ingia, mungesema hiyo ni yako. Ulisema mumeweka kila mahali fence, hakuna mahali mtu anaingia. Watu wakora waliingia juu sababu ya pesa. Alafu munaingia huko. Na tusisikie Nyanza watu wanauliwa. Tusisikie. Muue kwa kina Ruto huko. Juu chama ni ya Ruto. Chama si ya baba. Mwache kubeba watu utoto. Ati mfungwa ametoroka. Ametoroka ameenda wapi? Paka binguni. Kwa nini hao wafungwa wengine wajawahi toroka? Na wafungwa walipata wapi kifungua ya kufungua hiyo kifuli? Hata mtu wako ameshikwa, unaenda kuongea naye, unaongea naye kwa singenge. Ya nini? Na hawa walipatakana aje nje? Mnatuambia tu walitoka mlangi. Mlangi gani na wanakulanga hapo ndani? Mtu mwenye ameua watu gani? Hata sura si kuonyesha. Serikali ya Samuel Ruto umelaaniwa. Hata ukae miaka 20 na hakuna kitu kizuri utatengeneza Kenya hii. Hata uchukue wapinzani wote uweke hapo, Azimio yote uweke hapo. Na ujalilia Mwenyezi Mungu kazi bure. Rudi kwa magoti. Ndio. Niombe wana Kenya msamaha kwa yale yote unafanya. Unavunja damu za watu, unafanya vitu ambazo hazitakikani. Na hamuna aibu, hamuna haya, hamuna huruma. Mtu anaacha mtoto, mtu anaacha bwana tu kazi hakuna. Hii Kenya hakuna huruma. Mkuwe na adabu. Hii Kenya hakuna huruma hii. Serikali ya UDA mkuwe watu wazuri. Watu walikuwa na huruma, hii sasa hakuna huruma. Liminati ya nini? Sonic ya nini? Paka lini? Paka lini? Kama watoto wa watu wanakufa uchungu. Waokoke, wajue Mungu waokoke. Alafu mnatuambia ametoroka, muwaje atoroke aende wapi? Tunataka tuone picha za Collins kila mahali Kenya mzima. Na mtu yoyote ataona mtu kama huyo mwenye ako kwa picha ni hapo na hapo. Si ati wanapeleka kwa mkono wenu. Auliwe, story yake ishe juu, ni muwaje. Anyongwe. Mnatudanganya na Collins, mumeenda mumemnunulia nyumba. Anakula vizuri, anacheka. Milioni 20. Na sisi tuna shetani nyinyi. Mshindwe katika jina la Yesu. Nataka niongee na Nakuru County. Leo nataka niongee na viongozi za Nakuru County. Nakuru County inalala. Ndio. Kaunti zote Nakuru ndio iko nyuma. Si ndio? Tunasikia wakitangaza sijui fulani amefanya hii na pesa fulani, na Nakuru hatujawahi sikia. Ai, watu nalala. Pesa ya Nakuru inafanya nini? Inapeleka wenye wamekufa mashamba kununua magari. Na 1,500. Ndio wamezidi. Sitaki hiyo. Nakuru kazi hakuna. Hakuna. Vijana wanamangamanga huku na kule. Kiongea. Na kila county zinapata pesa. Wa all kodu arama, wa all kodu. Hata tuko na mama hapa Susan Kiika. Sijui Susan Kiika naye tulipea kiti ya nini? Hata kitu ambaye anafanya tuoni. Hata sikie sisi hapa. Ni kupaka mwili. Hata sisi tuletee hiyo pesa tupake mwili. Wa all. Mufanye kazi na Nakuru County. Lia aliacha kama amefanya kazi. Tunaona tu vitu ambavyo Lia alifanya ndio hiki. Wakora nyinyi, wakora nyinyi, wakora. Nyinyi mnafanya kazi gani? Kolman ni nini? Saa hii mahali Lamu hakuna. Mungekuwa mumeweka Lamu. Kila mahali mungekuwa
Saa hili angepiga lami, hata nikitoka kwa mlango ninatembea kwa lami. Na wasenzi wengine wanalala tu hapa kukula pesa zetu. Kila siku tu hapa kuna hata kazi. Umengojea mimi nikufe unitolee gari. Ole wako. Sanduku ole wako. Wetu kuna gari. Mama, ole wako. Huru. Huru. Usijaribu. Mutengeneze city yetu ya Nakuru ikae city. Hey. Kama Ruta alienda kuloji Mustuni. Na sasa sisi hapa tulilojiwa kitambo na mtaki kujenga. Na Lia aliacha kama amejenga. Arama duwe tukoguji. Nini kitu kizuri mnataka kutuletea? Arama. Susanikika nini kizuri? Ebu mutuite kwa ofisi, mutupe kazi. Ndiyo, tuite ya watutoe sisi manguo ama ninini. Mutuite kwa ofisi, mutupe kazi. Ndiyo, watupe kazi. Kama mtaki kusaidia wengine nyuma huku, sisi mutuite, mutupe kazi. Na mkitaka sisi wenyewe tukuja, tutakuja. Ndiyo mjua tuko serious, tunatafuta kazi. Tuende kwa ofisi yao. Si kujirembesha. Kama doli, kama katuni. Unarembesha nini dudu tu? Ndio. Nakuru ni chafu. Kwa malaika. Nakuru iko na ni city mzima. Hawezi kuongea. Wana lodge paka Mustuni city. Kesho Eldoret tunataka kushinda Nakuru hii. Kesho. Juu nyenye mnalala darasani. Wanalala. Wacha niwaambie. Wanalala na Susan. 2027. Ndiyo mutatujua vizuri. Ndiyo. Sisi ndio tunawapigia kura na sisi ndio tunawaweka hapo. Nataka niongee na Wajaluo. Wajaluo mlobedu hera. Wajaluo. Jaluo. Mukae na akili ya kuzaliwa. Jaluo. Saa ile kitu kizuri kimetokelezea mchukue ni kizuri. Jodonge. Saa ile kitu kibaya imetokelezea mchukue ni kibaya. Wezu kwa Ramogi ndiyo. Joluo. Si ati saa hii njini ndio mnapiga Raila vita. Joluo, joluo, njini joluo. Ati Raila anaenda AU. Ati Raila hata pata kiti ya AU. Sijui Raila amefanya nini. Na we ni mjaluo. Sasa kama we ndio unaongea matope. Matope. Kabila ingine na itaongea nini mafi. Joluo, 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 joluo. Wajaluo mkae watu wazuri. Jaluo wewe, jaluo. Kenya muzika. Musupport baba, ndiyo kabila ingine isupport baba. Hata kama Ruto anasupport baba, amejua baba na mchapanga kiboko. Sasa nataka baba ende, diya apate vila anafinya watu. Na tusikatae, mzee aende, amesha cheza kiyake. Sisi pia tubaki huku nyuma. Tunataka kina Kalonzo watoke. Kalonzo usikue melon. Ninajua vizuri na kuanga melon. Kenu na kuanga kamilion. Kamilion. Badilika. Ukibadilika wewe. Wewe ndio saa hii. Tunataka tukuone mstari ya mbele. Ufine Ruto paka kwa ukuta. Na sisi tunachukua glue tunamshikilia. Ndiyo amuke asilale darasani. Juu sasa atasema baba ameenda na huyu ndio upinzani. Wewe ukae kama mwanaume na kina Eugene nyuma yako. Ndio. Wewe mama wetu Karua wewe wacha mchezo. Mageta niti. Wacha mchezo. Zaniti nyinyi. Sababu gani niongee hivyo? Badala wewe ndio usimame na azimio vile wewe ndio ulikuwa unafuata Raila kwa mgongo. Wewe ndio unaongea matope. Mulilaaniwa na nani? Hiyo laana ilitoka wapi? Badala waambie Kalonzo tusukume gurudumu. Eugene mkae nyuma zetu. Kina babu wawino. Na viatu. Wewe unaongeanga matope. Enda huko juu hata kura zenu hakuna ambaye mnatupeanga. Ndio itasaidia na kura. Munafinya baba huku mnamdanganya mnamdanganya na huku mnamnyonya kama kunguni. Kunguni nyinyi nyinyi wa kunguni. Tena tusikia kama unaongea sijui nini azimio sijui nini upinzani. Ukiona ni ngumu beba blanketi yako Raila anaenda kuoa mahali yako na Raila imeisha. Kifika. Nikuambie hiyo. Ukiona umechoka kwa azimio beba bagi yako. Yoko, wende. Saa hii baba anaenda kuoa mali ingine. Si wewe. Ndiyo.
ati nimetoka Azimio, sijui nimefanya nini, sijui nimefanya nini, sijui mulitupea kura gani? Kura gani mulitupea? Hakuna siku. Na hapa ulikuwa kwa mgongo ya baba, ulikuwa unafikiria na kupeleka bondo. Bondo imejaa, aida ametosha huko. Ukiona ni ngumu, pack your things and go. Uwache wenye wanabaki kwa Azimio, waende na Azimio. Mwache kutusumbua akili. Kina babu Owino wako hapo. Na pia nyinyi kina babu Owino, msijifanye mlikuwa mnajifanya wakati baba alikuwa. Saa hii baba anatoka, sasa mnataka kunyamaza. Ndio tunawataka nje. Na tunataka tukuje Nairobi tukae na nyinyi chini. Tuwaambie vile hii uongozi tunataka kuipata. Ndio. Si ati saa hii sasa mnataka kunini na mnapewa pesa. Na huku mnafinywa. Mukifanya hivyo mtatuona. Tutaki ufala hapa.